2013 tulipatia wewe mbunge Iteso South, tukapatia wewe mbunge Iteso North. Busia County ni Wateso ndio walikukumbuka. Imefika wakati huu 2022 tukasema katika Busia County tukakupatia mbunge tena kama Wateso. Lakini tunasema asante. Uchaguzi ambao umefanya ya ministers, tasema asante. Ukapeleka katika Busia County ambao umepea Muluya. Ukachukua PS, ukapatia Muluya. Ikawa tumebaki na ile mbunge tumechagua. Je, youths na vijana ambao wako katika Busia Iteso watapata ajira namna gani? Ningependa president atuambie ki naga ubaga mahali penye sisi Iteso tumekosea ili tuombe msamaha. Kwa sababu tunaona uteuzi unafanyika. Lakini sisi kama watu wa South Iteso ama Iteso tunaona tumesaulika. Na hii sio siasa na hii sio ukabila. Busia County yuko na kabila mbili kubwa, Muluya na Iteso. Kwa wakati huu tunaona Muluya amepata nafasi yake. Wakati wa kuteua mawaziri, Muluya amepata nafasi ya, kupata waziri. Mambo yamesonga, tumekuja kwa PS, Muluya amepata nafasi. Sisi Iteso kwa hizi ni nafasi kubwa kubwa, hatuna mahali popote pia tunaonekana. Na sisi ndio tumefungua Deputy President wakati alikuwa na chama cha URP. Iteso walimheshimu sana, wakampa mbunge. 2022 katika Busia County sisi Iteso ndio tumepeana Ruto heshima na nafasi. Tumempa mbunge ambaye ni mheshimiwa Mary Amase. Tukampa MCA. Wahenga walisema asanti ya punda ni mate. Sisi tunaona kwamba president ambaye sisi tunaheshimu sana, badala kutupa asanti anatupiga mateke. Kuuza sera za William Samuel Ruto Busia County ilikuwa kama kuuza nguruwe msikitini. Na sisi kama Iteso tulisimama na yeye kidete. 2017 tulimpea kura 3,000. Juzi tumempea kura 6,000. Tukijua at least tutapata kitu. Na serikali ambayo alikuja hapa adongosa katuahidi akasema Iteso tutakuwa kwa serikali na yeye. Serikali ni ambassador, serikali ni PS, serikali ni waziri, serikali ni chief officer ile ma high commissioners. Tunashangaa leo Ababu na Mwamba amepata kiketi. Susan Mangene amepata Iteso kiketi. Iteso, Iteso North na Iteso South. Tulikukosea nini? Tulifanya makosa kumchagua mheshimiwa Mary Mase? Heri tulimnyima, tulinyima wakina Ojamongo kura, tukanyima umuse kura, kijua tukimpea Mary ambayo ni Iron Lady atatutetea.